is he back? Said, on sign language interpretation tonight is Rhoda Nyamai. To start us off, irate an irate mob on Wednesday overpowered police officers at Gachocho Police Station in Kigumo Subcounty of Murang'a County and lynched a murder suspect who is suspected to have butchered his brother in cold blood in front of his wife and children, as Chichi Josephine now tells us. The scene turned dramatic at Gachocho Police Station as an agitated mob lynched minor Richard, who was in custody for the murder of his brother. The suspect had reportedly killed his brother in cold blood in front of his wife and children. Kuja na muti na huyu mwingine alikuja na jebe. Sasa wakaanza kumpiga. Mmoja akampiga na jebe akaanguka chini. Sasa huyu mwingine akachukua mti naye akampiga kama akampiga sana kwa kichwa. Lakini nilipopiga duru wakasema hata yeye nyamaza. Hata mimi nikapigwa kichwa, nikaingia kwa jiko nikajifugia. The suspect minor Richard, who was in custody at Gachocho Police Station, is said to have murdered his brother together with his other brother. You have lost one of our friend here. Baba Shiro, tunampenda wote, tunamjua hakuwa na ubaya na mtu, lakini hao ndugu zake wote wawili tunatafuta na lazima tuwakanyange. In their quest for vigilante justice, the mob blocked a section of Nyoka Nyoka Road at Gachocho to prevent the police from transferring the suspect to Kigumo Police Station. The crowd are baying for his blood overpowered the officers. Tumesukumana na makarao hadi wakamaliza hizo matia gas. Na si watu kwa tunatambua, wamepiga hadi marisasi huku. During the ensuing melee, police officers, having run out of tear gas and resorting to firing in the air, were overpowered. Several officers sustained injuries from the stones thrown by the mob, who then stormed the station and lynched minor. His co-accused brother was also attacked. Askari wametumia risasi kiria machozi tear gas, lakini umati haukukufa moyo. Wamemanage kumtoa na mwisho wakampiga na akaaga dunia. Kigumo Police Commander Nicholas Kiprono declined to comment on allegations of laxity among his officers, stating that an official statement would be released later. Kwa hizo hapa wanaga hawasikilia na watu huko Gachocho. Kazi yao ni kwenda kukunywa kwa kazi yao ni kuzina kwa baba kikunywa kwa baba. Chichi, Josephine TV 47.